Hello guys, pahali pote mlipo, I hope mnaniona. Saido nimerudi tena, niko live hapa naongea, niko Muranga town na nimekam sana kwa dress ama kwa bia, bona nilikuwa nimepotea for long. Sa nilikuwa nimepitia matatizo mengi, but finally nimeona nimemanage kuya make, so na that's why nimeona nikam hapa live niwajulishe nini kilikuwa kimehappen. So unavyoniona sasa niko live na hii ni YouTube channel yangu ambayo nimerudi nayo. Beleni sigeweza kurudi, but for now nime make time ya kurudi na nini. So nataka ni wabie copyright na kuagalia. So mtakikia mnapopost video zenu, don't avoid copyrights. Like, first of all, usuna post video ya mtu. Mi nilifanya makosa, nikachukua video za watu, nikashare kwangu, nikifikiria sio makosa. That time sikuwa najua kuna consequence. Walai niliwapitia mitu donajua. So guys, mi nimekam hapa, nwa address, nwa biebona nimetulia. Sijatulia kwa ubaya. YouTube channel yangu ilikuwa imekwama. But after kuandika barua za kuapology, nimesaidika baadaye. Nilipost barua kwa watu wale nilikuwa nimetumia video zao, nikawatumia apology letters. Presenter Kiai alikubali. Naye Lilian bado alikubali baadaye. Although kuna mwingine alikataa. Wanafanyaga adventures, ametoka America, yeye alikataa apology, but bahati nzuri ya ubaya YouTube nao wamenisamehe na wakasema hiyo ni strike ya kwanza. So nimeambiwa tena kuna kuanga na strike tatu, ambayo ya tatu ndio inafanyanga mtu afungiwe YouTube channel yake. So kile nitafanya for now ni ningangane sana, ni make sure sijafanya makosa hata kidogo, do ni prevent kuwa strike again. Copyright ni kitu mbaya sana. Nilikuwa na fumu kama nitalia, hata sikuwa na imagine at one day nitapata YouTube channel. Kwa bahati nzuri ya ubaya, Mungu ni mkubwa, nimebahatika, nimepatiwa tena, na ndio maana nimekam kupost. So mafans wangu, naomba mtulie mlevyo, nitakuwa nawaletea stories zangu. Lazima tuendelee kueneza hizi content zetu, cause one day niko na imani ati tutafanikiwa sisi sote. So mpaka wakati mwingine, naona niwatakia siku njema, tuzidi kung'ang'ana na maisha, tusigive up. Cha maana ni ati pale ulipo, don't give up. Kama umeshindwa na maisha, maana kuwa unafanya hatua mbele, kama ni hatua ndogo, but for now don't give up. So naona niwatakia siku njema. Tutaongea tena baadaye. Have a good day. Stay blessed. And sure we'll meet again. Thank you so much. Na niwakumbusha tena, subscribe to my YouTube channel hapo chini. Jina langu ni Lewis Jaha. Thank you so much for your time. Let us get in touch back nikiongea na nyinyi. Asante. Good day.